acha yale mazoea. Tuogope kama siku ya kwanza tulipoifanya kuishuhudia harusi ya kwanza. Tukuhitaji wewe, kwa maana wewe ndiwe pekee unayeweza kufanya muujiza ule mkubwa wa kuunganisha mwanamume na mwanamke. Muujiza ule haufanywi na kanisa, haufanywi na mchungaji, haufanywi na wazazi, haufanywi na mtu yoyote. Unafanywa na wewe, na ukifanywa na wewe, ndoa inakuwa na mtisho. Wanandoa hawa wanakuwa na hofu yako, wanandoa hawa wanakuwa na mafanikio tokayo juu. Hata watakaporudi kwako, watakuwa wakitoa hesabu iliyo njema, kwa sababu ulikuwepo siku ya kuunganisha na muujiza uliofanya wewe. Naitamani hofu yako, natamani kichwa chako, natamani ibada uliyoifanya pale Eden kwa Adam na Hawa. Naomba Bwana ikatufunike siku hii, utawala wako uwe pamoja nasi, na kila mmoja aseme Mungu alikuwepo. Kwa jina lako Yesu tumekuomba, amen. Tasoma neno kutoka katika wimbo ulio bora, kitabu ambacho kinazuhusu zaidi mapenzi. Ni kitabu ambacho kinazungumza zaidi mahusiano kati ya mwanamume mahiri aliyempenda mwanamke wa pekee sana, mahiri pia huyu mwanamke. Kitabu hiki inaposomwa maneno yake huwa katika tamaduni zetu sisi za Kibantu huwa hayanogi kuyasema mbele ya mababu, mabibi, mama na watoto wakiwepo. Huwa anasema si mazuri sana kuyazungumza. Hivyo akizungumza au akisoma sana mbele ya makusanyiko, kwa sababu maneno yaliyojaa ndani yake. Lakini lugha ambayo ipo na yaliyomo zaidi hasa yanalenga Mungu ambavyo anaheshimu, na hajaona ubaya kuhusiana na mapenzi au ndoa iliyo njema na vitu vilivyomo ndani ya ndoa. Hao watoto ambao tunawaogopa leo, baada ya muda si mrefu nao watakuwa kama Samuel, watakuwa kama Eli. Utaona tena aibu ya kuzungumza vitu vya chumbani, utaona aibu tena kuzungumza habari ya uzuri wa mwanamke, ubora wa mwanamume, utaona aibu kwa sababu umeshakuwa. Lakini kwenye tamaduni zetu, najua hapa kuna Wasambaa, hapa kuna Wapare, kuna aina fulani maneno ambayo hayatakiwi. Mimi ni kuombe maneno haya yalizungumzwa kwa ajili ya mahusiano na Mungu kuliona swala la ndoa, kwamba si jambo la kuzungumzwa kifichoni, kwa maana kaliweka dhahiri kwenye maneno yake. Wote wanayasoma haya maneno, lakini pia the content yaliyomo hasa kwenye wimbo ulio bora ni kuhusiana na upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Hasa imewekwa kwenye fumbo la lugha ya bwana harusi, bibi harusi, au mwanamume mume kwa mume wake. Imewekwa kwenye fumbo hilo, lakini hasa ujumbe ulio ni kuhusiana na upendo wa Mungu kwa mwanadamu, kwamba Mungu anampenda mwanadamu kama vile mwanamume anayemtakia mema mwanamke ambaye anataka aishi naye milele anavyopenda. Mwanamume anaanza kuvutiwa na huyu mwanamke, anavutiwa na sura, anavutiwa na shingo, anavutiwa na miguu, anavutiwa na umbo lilivyo, wengine anavutiwa na pua, wengine anavutiwa na macho tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanavutiwa na midomo tu. Utashangaa kwenye ile andiko wanasema midomo yako kama uzi mwekundu. Utashangaa sana. Mwanamume huwa ana maneno. Na kule Moshi wanasifiana, wewe kama wewe ni mrefu au shingo yako ni ndefu kama mlima Kilimanjaro. Sijui kule Usambani wanasemaje. Labda nywele zako zilivyokaa ni kama umilime Usambani.
sijui mnafanya mnasemaje. Na kule Usangi kule pareni wanafanyaje sielewi. Lakini naomba tuangalie neno la Mungu. Kwenye focus, kwenye mtazamo wa upendo wa Mungu anavyompenda mwanadamu. Jamani, Mungu anatupenda. Huu ndio ujumbe mkubwa sana. Mungu anafanya nini? Anatupenda wote. Haijalishi mimi nilitokea Songea, haijalishi wewe umetokea wapi, Mungu anatupenda. Anapenda urefu wetu, anapenda maana mtumba kwa mfano wake. Naomba leo kwa muda mchache nijalie na nipe masikio nizungumze na wewe kwenye maneno haya. Ile sura ya 4 katika wimbo ulio bora ina maneno haya ya mwanamume kwa mwanamke. Inasema hivi: tazama uzuri. Naomba Samuel muangalie Hebi. Alafu yarudie maneno haya. Tazama Hebi uzuri. Wewe tamka leo, mimi ndo nayekulinda. Hapo usimuogope huyu, usiogope wazazi wake, mimi ndo nayekulinda. Sema tazama Hebi uzuri. Walivyo ni kama vile wanajifanya hawasikii. Lakini amesikia yote hapo. Naomba niendelee. Tazama huu mzuri mpenzi wangu. Huu mzuri. Macho yako ni kama ya hua. Nyuma ya barakoa yako. Nywele zako ni kama kundi la mbuzi. Wakijilaza mbavuni pa mlima Gileadi. Meno yako ni kama kundi waliokatwa manyoya, wakipanda kutoka kuoshwa, ambao kila mmoja amezaa mapacha, wala hakuna aliyefiwa katikati yao. Midomo yako ni kama uzi mwekundu, na kinywa chako ni kizuri. Mashavu yako ni kama kipande cha komamanga. Sijui wangapi wanajua komamanga. Mama, Samuel, nakuruhusu leo mtazame ya mashavu. Mwambie mashavu yako ni kama mapera. Huyu mtunzi, huyu mwandishi anaendelea anasema shingo yako ni kama mnara wa Daudi uliojengwa kwa kuwekea silaha. Ngao elfu zimetundikwa. Ngao elfu ni kama mabega. Ngao elfu zimetundikwa. Ngao elfu zimetundikwa juu yake. Zote zina ngao za mashujaa. Anaendelea mstari wa 5 anasema maziwa yako ni kama wanapaa wawili nyuma ya barakoa yako. Naogopa hapa kumwambia Samuel. Naogopa kwa sababu ya kutunza. Si unajua naogopa nini? Nashukuru kwa kucheka. Ambao ni mapacha. Mapacha ya paa kuwakilisha penye nyenyoro. Hata jua lipunge na vivuli vikimbie, itakwenda kwenye mlima wa manemane na kwenye kilima cha ubani. Afa narudia, mpenzi wangu huu mzuri pia pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nizungumze mambo matatu au mawili kuhusiana na ndoa. Ndoa ambayo ina afya. Ndoa ambayo ni hai. Ndoa yenye chemichemi za uzuri. Siku nana tumesaidia kuwasaidia usiba pale. Bibi yangu anasumbuka, nataka kuniangalia na shindo. Tafuta kitambaa. Na watasumbuka hata hawa wakifika pale, siku tufanyeje. Bibi anasumbuka kuniangalia, natamani asikilize kila kitu. Panatosha. Basi natosha. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nataka kuzungumza juu ya ndoa yenye afya. Ndoa yenye bubujiko. Yaani ndoa isiyo na isiyopoteza ladha. Kuna ndoa ambazo
zimepoteza ladha, si ndoa tena. Kuna ndoa ambazo zinakosa uzuri, ile raha, ule utamu, ule ukweli wa ndoa. Samuel Happy, ndoa sio hivi tu tunavyokuja leo, lakini ndoa ni baada ya hapa. Huu uzuri wa leo ni kwamba, je, utaendelea miaka mingapi? Hiyo ndio ndoa ambayo natamani. Kitu tulichokiona leo kwenu, je, kitadumu miaka mingapi? Nazungumza juu ya hiyo ndoa. Kuna ndoa zinafungwa hewani. Nisikia ile ndoa ya sikini Biblia mbele hiyo sikini nani ilifungwa juu kwenye ndege hewani, lakini leo haipo tena ile ndoa. Si izungumzie ndoa hiyo, hata kuizungumzia ile ndoa ambayo itakaa na itaendelea. Na Mungu anaturuhusu kuzungumza kwa sababu ndicho alichokiumba katikati ya wanadamu. Na katikati ya wanaosikiliza, najua wako watu tofauti ambao tuko kwenye ndoa, na mimi niko kwenye ndoa, mke wangu yule pale, na mchungaji mwenzangu yuko kwenye ndoa, mke wake yule pale, na kuna bahati wengine wamekuja na wake zao hapa, na kuna mwingine ameacha kuja na mume wake au mke wake. Naomba tuzungumze juu ya ndoa ambayo haipotezi ladha yake ya ndoa, ndoa inayoweza kuendelea kwenye utamu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema hivi, kuna ndoa ambazo haziwezi kabisa. Ni ukweli usiopingika kwamba kuna ndoa ambazo ziko kwenye ladha, zihai, zina afya. Watafiti wamefanya utafiti huo kwamba ziko ndoa ambazo hazijapoteza ladha yake. Watu wanaishi kama kwenye uchungu katika dunia hii. Wanasema watu wanaishi kana kwamba unaweza kuuliza, hivi hawa wameoana jana? Wako vile vile walivyoanza. Wanasema ndoa hizo ni couples nyingi, sipo zimefanya utafiti. Lakini wanasema kuna utafiti umebaini kuna ndoa ambazo kwenye Kiswahili kingi wanasema ziko ICU, yaani watu kabisa, kama ingeweza kuelezwa kwamba bwana mimi na huyu tunaachana tayari, kisha tangazo wengine ni wanangojea tu nini kitokee. Kuna mtu anaomba huyu mume afe, na kuna mtu anaomba huyu mwanamke afe, kwa sababu ndoa imekuwa balaa. Anasema na hizo nazo ni nyingi. Hivyo huwa wanawashangaa sana ninyi hao ambao wanasema huyu mume afe, huyu mke afe, huwa wanawashangaa ninyi. Wanasema hawa hivi hawaelewi nini walichotukikimbilia huko, maana sisi ndio huku ndani tunataka kutoka. Naomba kama unanisikiliza hivi nipungie mkono namna hii. Watu wanasema hawa hawa nini wanajifanya wamevaa suti leo, hebu wamevaa hivi hawa nini unachokiingia huko ndani, tulioko ndani kama tungepata nafasi tungetoka. Nachozungumza mchungaji, sijui kama ni halisi kwenye hili kundi. Kama ni halisi, naweza nikapigia watu mkono hivi kipo eh? Tunawashangaa. Sasa wale wenye utafiti wa kwanza wanasema hivi, lakini usiwe na makutano na huyu Mungu kiwalisia. Hiyo itakuwa sio utani. Utani Mungu halisi. Hao watafiti wamegundua katika wachaji halisi ni wale ambao pia wamekumbana na Yesu live, wakamhisi, wakamwona, wakampenda, wakamwamini, wakamwingiza kwenye ndoa yao. Wanaposhikamanisha na neno la Mungu, wanasema ndoa nyingi zime survive, yaani zimedumu, zimekuwa na uzuri, zimekuwa na utamu. Sasa kuna vitu vinavyochangia hiyo ndoa. Bwana akiwepo, kuna kanuni, na sasa hivi kuna vitabu vingi vinavyofundisha habari ya ndoa. Watu wamechukua vitabu na vitabu wamevisoma, na kitenge huo unaenda na zawadi, na huo unaenda unamtoa out, wanafanya hivyo. Ukifika kule
out, kule out. Watu wanagombana, kule out. Sasa nyingi zile kanuni zime prove faith. Kumbe ni moja tu ambayo ina prove uhakika. Ukiwa na hofu ya kweli ya Mungu na Mungu akushike na Mungu akuonye. Ndio maana nimeomba yasiwe ni mazoea kwamba tunashuhudia ndoa. Yehova aliziunga ndoa awepo katikati yao. Nimefundisha ndoa kwa pesa. Nimefundisha ndoa na nyingine zimevunjika. Nasikitika kusema hivi. Haya tuliyosoma. Moja hiyo kanuni anasema maneno ya mahaba. Sanaa hiyo imepotea na ndio ambayo imefanya vizazi na karne ziendelee kubaki kwenye ndoa nzuri. Kwanza kwa maneno kati ya wanandoa yenye mahaba. Sikiliza sana, sikiliza hapa. Maneno yenye mahaba. Sanaa hiyo huwa inakuwepo kwa wengi wakati wa uchumba. Aisee, hasa kwenye kipindi hiki cha teknolojia, kama kile mchungaji anachokifanya pale kubofya. Hawa vijana waliwauliza nilipokuwa nao siku moja, hivi jana mmeacha kuongea saa ngapi? Kwanza wakaona aibu, lakini baadaye wakaniambia ilikuwa ni saa 4. Na sijui nilikubalia tu nifanyeje, kwa sababu huwezi kumshika mtu na roho. Hizi simu hizi zimetupa wepesi wa kuwasiliana. Hawa vijana wanakaa kwenye simu, wanageuka hivi, wanageuka hivi. Hawa vijana wanaongea, wanachat. Na kitandani wanaweza kusema, hebu nitumie picha ulivyokaa. Na wanatumiana picha hawa vijana. Ulimwengu huu ni mzuri, maana teknolojia imerahisisha sana. Mimi nimeoza sio muda mrefu. Kuna siku nilikuwa sijapata usingizi. Saa 7 nimetoka. Sijapata usingizi tena. Hivyo nikatoka kwenda kutafuta maji kwenye friji. Sasa nilifungua taratibu ule mlango ili nisije nikamwamsha yeyote. Saa 7 wakati nafungua hivi nasikia kwenye hicho chumba huyo niliyemuoza saa 7 watu bado wanaongea. Kwa sababu kuna ladha, kuna utamu, kuna hali fulani ya mvuto, wanaongea. Kwani kesho tamka saa ngapi? Na yule kule naye anaongea. Kwani itakuwa vipi? Kwani mtapanga nini? Yaani huchoki kuisikiliza ile sauti. Unajua mpaka simu inapata moto. Halo vijana. Kwani nyinyi hamjawahi? Nyinyi hamjawahi kuongea sana na sisi. Hata tukauliza jana walifanya. Hiyo hii lugha hii. Hii lugha nzuri. Umvuto. Huku kutakana kwa maneno nzuri sana. Huwa kunapotea baada ya kila mmoja wetu hapa tunapoingia ndani ya ndoa. Baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, mwaka mmoja, ile lugha inapotea. Wanaita the lost art love word. Sanaa ya mahaba iliyopotea hasa kwenye kizazi chetu hiki, hasa sisi wa upande huu. Hivyo nachokuja nyumbani ni kuuliza kwamba watoto wamekula. Ndio lugha yangu, ndio salamu yangu. Mshindani. Ah, tumeshinda vizuri. Kuna nini? Ah, hamna kitu hapa. Ndio lugha yangu hii. Anachojipa mama ni mrejesho. Oh, hapa ilikuwa hivi, hapa ilikuwa hivi, hapa ikatoka hivi. Alafu wale waliokuwa wanadai walikuja hapa. Yaani analetea historia ya siku ilivyokuwa. Hamna neno lolote la haya tuliyosoma. Kwamba mdomo wako ni kama uzi
tumepoteza hivi. Tunachoambiana ni chumvi imeisha. Tunachoambiana ada. Tunachoambiana ni hiki. Yaani tunatoa taarifa. Mwanamume anakaa pale na yeye anamwambia huko kazini yani shida yani imekuwa hivi. Mungu aniletee maji ya kunywa. Atapiga. Wili umepika chakula. Tunachekeshana hivi. Akataka kunipiga nalo lile kapu. Alikutaka kunipiga nalo yule mama ndo kazini kucheka. Unampiga mtoto wako. Kicheko ke kazini. Unajua kama wanandoa wanafika mahali pa kuweza kuwa na lugha namna hii. Na hao sio kwamba walikuwa ni vijana. Walikuwa ni watu walizeeka. Mtoto wake nilikuwa nimesoma naye kubwa. Ni watoto walioolewa. Lakini wanaweza kupiga story wale wazee. Yule mama akacheka na urefu wake akarudi fupi kama alivyo mume wake. Jambo sana. Sana. Cha kwanza ni lugha. Wanachopenda ni lugha. Lugha. Tumsi Mungu atupe maneno. Si mbaya kumwambia nimekupata mwanamume. Si mbaya. Siku moja akirudi, mbebe tu. Unajua tu kuna kabila hapa wote nzuri sana. Inabebaga kwenye mgongo. So twende. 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 Samani, samani wazee. Sio kwamba ndo namfundisha, namfundisha vitu ambavyo anaweza akafanya ndoa yake. Hata mvunja mgongo hawezi kumvunja. Hivyo yani weka maneno yatakofanya ndoa yenu iwe ni ndoa ya kuchumbiana kila siku. Hiyo ni ndoa ya kuchumbiana, hiyo baki kwenye uchumba kila siku. Bwana asifiwe sana. Cha pili ambacho kimeprove kujenga ndoa na kuzifanya ziwe na uhai, cha pili wanasema ni muda wa pamoja. Tafuteni sana kuwa na muda wa pamoja. Tulipokana nyie tuliwakumbusha kwa sababu msia chakula pamoja. Leo mtalishana, sijui kama jana au juzi mlishana kwenye ile nini. Leo mtalishana, na sijui huko mlipo mnatembea tembea, maana tuwezi kuamulika kila mahali. Najifanya unakata ndizi mdomo nabeana. Leo mtafanya hivi. Fungua mdomo wetu na mpaka nyama chipsi. Hapo na mkopesha. Leo mtafanya hivi. Naomba. Wanasema tengeni muda wa kuwa. Mkiwa pamoja. Mara kwanza mnaweza mkawa unatenga muda. Msile, msile peke yake. Ngoje. Mle pamoja. Mkiwa mnakula pigeni stori. Pigeni stori. Chekeni. Wakati mwingine mboga sema umekula tonge kubwa, unampiga kibao. Chekeni. Wakati mwingine kanyaganeni tu miguu huko na kule. Na tu mnakanyagana. Huko na kule. Lakini muda wa pamoja. Sawa, nashukuru mnaongea. Kama ufanyi wewe, naomba ukirudi nyumbani ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri kuna ndoa ambayo eti inashuka tu papu mbinguni? Ndoa katika ujuzi wanasema ndoa inaundwa, unaiunda. Kila mtu anayo ndoa ndani, lakini inabidi uiunde Samuel. Sio swala la kuvaa suti siku ya harusi. Hebu sio swala la kuvaa shela siku ya harusi. No, ndoa iko hapo ndani. Sasa unabidi uiunde, you create it. Unaivumbua kutoka kwenye undani. Maana chemi chemi zipo hapo ndani. Iunde. Ameiumba Mungu ndani yako. Iunde sasa. Create it. Mama mmoja akawa anamsumbua mume wake, alipoona anatoka toka. Arudi. Mama kaiumba ile ndoa iliyoko ndani. Mbona huyu si mume wangu? Nani mzee huyu si mume wangu? Kwa nini arudi kwa wakati? Ziko zile simu zile za kukoroga zile. Koroga na mpigia, satana na mpigia na muandaa. Mwambia kama kuna siku
nimekaa jikoni na nimejitabisha, nimeenda sokoni ni leo, nimenunua hiki na hiki, alafu nimepika kile chakula nilichokitaka. Naomba usiache kuni. Jamani, nakuja nyumbani na mkoba, hizi chakula kwako. Anamkuta mama amejipaka kwa fyumu, mama amefaa vizuri, mama amepiga ranja, akipiga jicho na mnei. Jamaa alikaa mwenye mezani, sema amen. Yule ndo azishuki tu kutoka mbinguni. Mungu ametuwekea kuna vitu vya kujibidisha juhudi. Naomba niwape ukweli, hizi mbinu zote watu wanazifundisha, na kuingia kwenye washa ya kufundisha kitu kama hiki, kuna watu wanalipa 50,000, 100,000 kufundishwa namna, lakini zote zimeprove failure. Watu wamekuja wameondoka kwenye ondoa na dondoo hizo, washa na dondoo hizo, wamerudi nyumbani zimefeli. Kuna mmoja tu anayefanya ndoo iweze kubaki salama, na huyo mtu anaitwa Yesu Kristo. Huyu akikaribishwa, naomba nikuhakikishie 100%, ukimkaribisha ukamsii, ana uwezo wa kuiunda ndoa yako. Mpe tu nafasi, huyo ana nguvu hiyo, maana ndiye mwenye wazo la ndoa. Wewe huna hilo wazo. Aliye na wazo la kweli, mwenye kile kitabu cha ndoa, ni Mungu mwenyewe. Hivyo ukimwendea yeye, ana ile maji yote, anaweza kuongoza. 1, 2, 3. Naomba nisiendelee kwa sababu ya muda. Mungu wasaidie. Samuel, nimeongea haya na wewe. Hebu nimeongea haya na wewe. Ili tu. Sio kwamba ni mtaalamu, lakini ndani ya moyo wangu, nia yangu, muujiza wa Mungu wa kuunganisha nini aufanye yeye. Na akiwepo katikati yenu, ni kama lile andiko linalosema nyuzi ya kamba tatu haikatiki kwa upesi. Mungu akiwepo kwenye nyuzi zenu, ndoa hii itakuwa na baraka. Hao wazee watakuja nyumbani wakifurahi. Hao wazee watatoa mfano ya ndoa ya Samuel na mke wake. Marafiki zenu wako hapa, kina mama wako hapa, bado hajaoa, wanataka kuangalia hao fani wagoni, unawezaje? Ana marafiki zake huyu, bado hajaolewa, wako hapa leo nenda nao kwa, wanaangalia nyuzi ya kamba tatu ambayo inaendeshwa na Mungu, itafanya ndoa yenu iwe baraka sana. Na watamkia baraka, na watamkia neema. Naomba tusimame. Tumekuja kuwashuhudia hawa kama mchungaji nahusika na kila mmoja wenu leo. Mimi ndimi mchungaji wenu leo wote. Nikuja kushuhudia hii, lakini kwa leo Mungu amenipa heshima hii kusimama mbele yenu, nami najisikia kuomba na nyie, na baadaye tutaomba na maharusi hawa kwa habari ya ndoa zenu, na mabinti ambao nao wanatarajia kuolewa. Hawajajua lini watafika kwenye nafasi ya hepu. Hakufikia tu hapa bure. Nyuma yake hepu kulikuwa na wazazi walikuwa na mbea. Hepu naye alikuwa naomba. Hivyo unaangalia kama vile lini unaota, nao wanahitaji maombi. Nataka niungane na mchungaji Kipimu wakati huu. Nakutamani sana kuomba kwa ajili yako wewe. Kama utaona ni kichekesho, utaona ni kitu cha mzaa, au kwamba kikufai, una haja. Lakini kama unasema mchungaji, nimekuelewa, nimekusikia, naomba uikumbuke na mimi. Wewe utainua tu mkono wako mara moja, utaushusha chini, alafu mimi nitaomba kwa ajili yako. Kuna vitu gani wala sitaki kujua, lakini tunataka kuombea. Kuna msichana labda unatamani na wewe leo. Mpaka leo watu wanapitapita tu. Kwa nini usiweke kumbukumbu kwenye diary yako kwamba nilikuwepo kwenye ndoa, kwenye harusi ya Happy, na mchungaji yule aliomba
kwamba Mungu amuongoze mwanamume na mimi nifike mahali ambapo yeye anafika. Utanyoosha tu mkono, utashusha chini, itabaki kwako. Ni Mungu pekee anayeweza kufanya mambo sawa. Naomba tufunge macho. Kwa wale ambao wanasoma mchungaji, nikumbuke kwenye ndoa yangu, nikumbuke kwenye ndoa yangu. Naomba niwone tu mkono wako juu, alafu shusha chini. Asante, asante, asante sana, asante sana, asante sana. Shusha chini. Naomba tuombe pamoja. Mungu wetu, tumekuwepo hapa kwa hofu kwenye swala hili ambalo wewe ndiwe mwanzilishi. Halijaanzishwa na kanisa lolote, halijaanzishwa na padre wala shehe yoyote. Hakuna mchungaji aliyeanzisha hili, imetoka kwako. Leo tunarudi kwako, mwenye wazo la ndoa. Umeiona mikono hii zaidi ya 20 iliyoinuliwa mahali hapa kuhitaji msaada utokao kwako. Ee Mungu mkuu, naomba Baba, kwa njia yako yoyote ile, saidia wanandoa hawa walioutaka msaada wako wafike mahali pako kwanza, pa wewe kutembea na wao, ili uwe na muujiza kwenye ndoa zao. Nami namkemea yule adui ambaye kwa namna yoyote amenyosha mkono kwenye ndoa hii. Ninamkemea kwa jina la Yesu Kristo. Ewe pepo la ndoa, ewe shetani wa ndoa, ninakulaani leo kwa jina la Yesu aliye hai. Achilia ndoa iliyo na wazo la Mungu kati ya watu hawa, na ibariki ndoa ya watu hawa. Kumbuke mwanamke huyu, kumbuke mwanamume huyu aliyenyosha mkono. Baba, naomba ukawe ukampa hekima na kumsaidia, kwa sababu peke yako ndio unaweza kusaidia. Kwa utukufu wa jina pekee lako Yesu Kristo nimeomba. Ukiwa umefunga macho hivyo hivyo, kama kuna binti anasema mchungaji, kama kuna kijana anasema mchungaji, na mimi natamani, naomba nikumbuke. Nyosha mkono wako, shusha chini haraka. Asante, asante. Karibu mchungaji, omba kwa